الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم شر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار أعوذ بالله منها قال الشيخ المصنف رحمه الله وعلى من نفع به وفي علومه في الدارين آمين. Yuko katika mlango wa fadhila za qiyamu layl pande cha pili leo au ito wan Ali radhiallahu anhu ندخل سنة الإمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه والله أن النبي صلى الله عليه وسلم حقيقة بكفر دراجة صلى الله عليه وسلم تركه وفاطمة ليلا أمم جيه يوسيق تركه ما كم زكي يوسيق مفهم وفاطمة فبدنا فاطمة رضي الله عنهما ليلا يوسيق فقال نبي صلى الله عليه وسلم ألا تصلياني هلا مصلي نني وتويلي أنا ما نبيه سلالي نسألت أنا فاطمة رضي الله عنهما ألا تصلياني هلا مصلي نني متفقون عليه تركه أتاه ليلا من أجل من بيه سيد إيه بكيا كي في لشان ليش ما بيه سيد أنا يكون بلا ليلا ya kwa hiyo njia ya tanwini kuonesha kwamba katika muda mchache alimwendea na tafadhali tudalala bitankili ala taqlili muda tudian ala taqlili muda til itian hiyo mchache wale muda ambao wakuja ya muda mchache tumefanyia usiku amelala je sema kwa ala tusalliyani ila hamsali nyinyi mutafaquna li hadithi kwa Bukhari na Muslim taraqaw manaki atahu laylan hiyo usiku وسوغاني كان يسوق لما فيه من طلب القيام حينئذ من علي وفاطمه فسبب كتاك اسمام وقت هو كتاك سيدنا علي وسيدتنا فاطمه رضي الله عنهما ووصوله او وصوله صلى الله عليه وسلم اليهما وكفيكا كواك متوم السلام كواو وويلي هاو ايقاظا لهما هلك ومشى من نومهما كتوك وسنجزي واو ترجاء او تنبيها على اذن بالصلاه حينئذ وفضلها au kuzindua juu ya ukubwa wa swala fadhila zake na fadhila zake wakati huo. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir kasema rahimahullahu, laula ma alima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min idhami fadhli salati fi al-layl, lau hakujua mtume sallam ukubwa fadhila ya swala ya usiku, ma kana yasajud ibn tahwa min ammi ibn ammi, hakuwa akenda kuatia kuwazikisha kuatia msongo ndani ya usiku, eh jamani mkeni mswali, ila anajua kama wakati ule ni wakati fadhila ndio kaamsha, na alikuwa hapendi watu wake atawaachia, ndio maana yake watu fadhila usiku ni wakati ambao anataka mtu aharakishe watu wake nyumbani, ikiwa yeye huyo dume linainuka, eh ndio dume linainuka, ikiwa ndio usimalie kwa nani ndio anainuka ndani ya nyumba, au maana nyingine mtoto anaweza kaanuka wazee hata habari hapo basi ule anayeinuka ule amainua mwenziwe kwa sababu ya fadhila za wakati kama huu. Fi wakti kama ma kana yazaju ibn tawwa ibn ammihi fi wakti ja'alahu Allah li khalqihi sakanan, wakati ambao Mwenyezi Mungu ajalia kwamba usiku ni wakati wa kutulia, usiku usiku ni wakati wa kutulia, kila mmoja anakuwa katulia kwa kwake, lakini Mtume sallam ikhtara lahuma tilka alfadila, aliwachagulia wao fadhila hizo,
على الدعات والسكوني عبورة ستولتان زيب ويلوكي وصالي أنا سبب أنتوزي هو يبني شريعة سمو وسكت عما أجاب به علي رضي الله عنه تمسي كده بامبي على تصلياني kuna maneno sanani kasema mtunzi sana huyu alimamna huyu rahimallahu kanyamaza hakuyataja aliyasema sanani mtunzi sahibu bwana mkubwa na alafu na pia mtume alimjibu tena sanani kanyamaza hakuyasema kwa mtunzi kwa sababu gani ni adami taalluqi bi gharadi tajam kwa sababu ya kukosekana kufungamana kwake maana kama na lengo la hilia hapo tunakusudia kufadhila za usiku fadhila kataja hii shahidi yani hii point tunakusudia kwamba kienda kawaamsha ndani usiku mwingi nini kwa kujua kwamba ule wakati ni wakati wa fadhila mpaka mtume akatoka kwanza sana kwenda kuamsha mwanawe na ule mtoto wa miyake kwamba kwa ajili ya mtoto wa miyake kwa kujua kwamba huu wakati ni wakati wa fadhila na mtu kastarehe mwenyewe na mkewe na kupumzika na huu ni mfano pia mtu mwingine na binti yake anaenda kumamsha na mume yule mume afika akasema huyu mko vipi hataki ni starehe na mke na mume wangu ajue hapo amefanyika kwa mtume sana mtume kafanye siku nataka kumkosesha raha sana ni hata kidogo hiyo kama wakati ni wakati wa familia mutafaqun alayhi hadithi kwa na Bukhari na Muslim Tarakao manaki atahu leilan, amemjia usiku. Naam. Amemjia usiku. Anasema faida hadithi hii, fihi ghairu matakana. Kuna mababa sio katika lotangulia. تحريض النبي صلى الله عليه وسلم أمته على قيام الليل من غير إيجاب لما من في قيام الليل من عظيم فضله هي inaonesha hadithi kwamba kuhimiza kwa mtume za sana baba wake hiyo kusimama usiku sana za usiku tahajudi min ghair ijab lakini pasina kubashisha kwamba kwamba ni wajibu kama lima fi qiyam al-layl kwa kuelewa kwamba la kisimamo cha usiku min adhim fadlin kuna fadhila kubwa wa fi lana hadithi hisu an-nabi sallallahu alayhi wasallam alama naf'ala nafi ahbabihi ipupa ya mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya jambo ambalo litakuwa na manufaa kwa vipenzi vyake anawapenda wa ihtimami na hima yake alikuwa nayo bihim kwa vipenzi vyake fi al-layl katika usiku na hali ya mchana wallahu ta'ala a'lam mtu ukiwa unampenda mtu wako basi unamfanyia mambo kama hayo sio kumpenda kumwacha akapumzika asemwe kumamsha atakuwa mkera au mpendwa kwa maana yake ndio unataka kumpa tabu mwanao kwa sababu unampenda unataka kumkera mkeo kwa sababu unampenda basi mambo kama hayo inaonyesha wewe hukuwa unampenda kwa utamwachia mambo kama hayo mfanye au jambo lolote lile kuna maslaha ya akhera kun anki mambia hapo tutakosana basi hiyo bado kuna mpenzi haya wa an salim bin abdullah bin umar bin al-khattab radiyallahu anhum mzungu ile radhi gocha an abihi ya salim katukapokea kutoka kwa babake bwana abdullah tota sinomo na khattab ala nabia sallallahu alayhi wasallam hakika mtukufunda naye sallallahu alayhi wasallam أسمى سالم هو بن عبد الله بن عمر بن الخطاب القرشي العدوي أبي عمر أو أبي عبد الله المدني أثر المدينة أحد فقهاء المدينة موجود قبل مفقه المدينة السابع والسابع كان ثابتا عابدا فاضلا هو أنت ولا هو بيتك ساسوا من عبادة كوف ولا هو kana yashmi wa bibi habibi fil hadi wasamtan wanafanana na babake bwana abdullahi katika uongofu mikibali tabina katika tabina wakubwa mata akhir sana mata akhir sana 60 wa 100
amekufa mwaka wa mwisho, mwishoni mwa mwaka wa 106, mwishoni kwa mwaka wa 106 wa Hijria. Ala sahihi kuqulu kwa sahihi kadha fi taqribi lil hafi wa qawli radiyallahu anhu taghlibu hii kusema radiyallahu anhu taghlibu li abi, kwa sababu kushindisha kauli babake wa jadihi na babu yake. Babake ni Sayyid Abdullah na babu yake Sayyid Umar, wote ni sahabi, yeye ni masahabu alayhi juu yake, ameshindishwa juu yake. Ana abihi, kana babake, babake ni Abdullah. Ana nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, huwa hadithi mursali, huwa mursal sahabi, huyu abi mursal sahabi, lianahu yarwihi an ukhtihi Hafsa ani nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala, yani yeye anapokea kutoka kwa ndugu yake baba yake ambaye anaitwa Hafsa. Hivyo baba kama kapomoshwa anao kan, amesema Mtume sallam lama aradat alayhi Hafsa ma ra'ahu ibn Umar ibn al-Manami al-madhkuru fi sahihaini, zama alipoona huyu lama aradat alayhi Hafsa, mwana Hafsa alipokuwa kamwelezea na kumtajia Mtume sallam mara ahu yale aliyoyaona Ibn Umar sin Umar min al-manami katika usingizi, al-madhkur fi sahihaini ambayo ametajwa na Sahih Bukhari, Mtume akasema neema rajulu Abdullah, neema rajulu Abdullah, neema ya mtu ni huyu Abdullah. Mtume sallam amemsifu. Kwa sababu katika haya yanayoonyeshwa katika ndoto, anasema qala al-Qutubi, al-Imam Qutubi amesema innama fassara ash-shari, Mtume sallam amefasiri mirui ya Abdullah kulikuwa na ndoto ya Abdullah, ma huwa mahmudu, yani ambayo ilikuwa yenye kuhimidiwa, liannahu kwa kuwa yeye huyu Abdullah bin Umar urida ala nari, kama alikuwa kwa katika kuingizwa ndani ya moto au kaonyeshwa moto pup, thumma ufia, kisha akasamehewa, ufia minha, akaafiwa, manake kama kukingwa na Mwenyezi Mungu asiye mwenye kuingia ndani ya moto. Wakila lahu, na pakasema kuambwa yeye Abdullah bin Umar, la rawa alaika, hakuna namna kutishwa wewe kwako, kutoa uoga ukatishwa, wadhalika na swalahi, na yote kafanywa hivi kwa sababu ya kutengia kwake mwenyewe kwamba alikuwa ni mtu mwema huyo Abdullah bin Umar. Wafina lana manu kama jawazu thanai, inajuzu kusifu ala man amina alayhi al-ijab, kuna ambaye aliyeaminisha kwake yeye na kuingiwa na ujibu kiliona. Haya maelezo kaeleza mwenyewe huyo Abdullah bin Umar. Mfama, hii sifu ndoto hii na hii hadithi. Lau kana, sasa Mtume akasema maneno haya, akasema qala, Mtume akasema neema rajul Abdullah, neema ya mtu ni huyu Abdullah, ni mtu mzuri sana. Lau kana yusalli min al-layli, lau ingekuwa anaswali usiku, lau alikuwa anaswali ndani usiku, basi ingekuwa ndio mtu bora zaidi. Naam, anasema qala al-Mihlab, al-Mihlab anasema innama fassalaha bi qiyam al-layl, hakika sina kingine amefasiri kwa sababu usiku, li'annahu lam yara shay'an minhu, hakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuona Abdullah bin Umar kwa kile na kitu ya ghafalu anhu, kwamba anaghafilika nacho, min al-faraid, katika mambo faraid,
akumwona kabisa kifaa akiafrika kifa, kifa. Muona huyu mwazi anajibu na jambo la sana furaha. Hapa anasema wafayashkuru binali kana taja moto wa alima sabia tusini nani fil masjid fa ambara dhalika bi annahu muntabi ala qiyam al-layl. Anaposema fil hadithi, katika hadithi hii maun kuna kuwa sheria ila anna qiyam al-layl, kwamba kusimama usiku yunji minan nari, namwokoa mtu na moto. Kiinuka mtu usiku namwokoa mtu na moto. Uinuke tu basi kwa ikhlasi, kwa nia nzuri, Mungu atakuhifadhi, atakukinga na moto. Si rahisi mtu akainuka akaja usingizi wake, akaingia mifirejini akatawadha akakunga kisha akasimama kuswali. Hii mpaka kwa taufika Mwenyezi Mungu. Wangapi wanagaragara usiku kimya amelala, tokuwa na mashuzi na madenda, habari hana mtu mpaka inaingia alfajiri. Hasa uinuka mtu kafanya ibada usiku kutoka msingizi ni jambo kubwa kulikweli, si jambo dogo. Wafii tamani lkheri, tamani lkheri. Na katika hadithi pia kuna mtu kumtamania mwenziwe kheri, kama Mtume sala alivyokuwa amemtamania Abdullah bin Umar, sema lau kana yusali min al-layl, kampenda anamwona hawachi sala za faradhi, lakini ona mbona hamwoni kuinuka usiku. Tayib, qala Salim, Salim akasema wa kana Abdullah ba'da dhalika, basi alikuwa huyo Abdullah baada ya hapo, ai atamani sadir min rasul salim, kwamba Mtume kasikia kwamba Mtume salam kwamba amemtamania, nao ungekuwa nasimama Abdullah usiku kuswali, au sio? Alipoyafikia maneno yale, alipoyapata huyo Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, akasema ana bwana anatamania mimi mambo hayo. Basi toke wakati huo, fakana Abdullah baada dhalika, baada hapo, la yanamu min al-layli illa qalila, halali ndani usiku ila muda mchache tu basi radhiallahu anhu. Illa ba'dan qalila au illa nawman qalila, halali ndani ndani usiku mchache au usingizi ndani ndani mchache. Fa fihi imaun istighraq qalbi bitawajjuhi lil khidma, fa fihi dana man nahaya, kuna imaun kwa sheria istighraq qalbi, kwa moyo wake wote kutoweka, bitawajjuhi kwa kuelekea, lil khidmati kutumikia Mwenyezi Mungu, fanya ibada usiku. Wa innamat aynuhu, basi macho yake kilala, fala yastaghliqu qalbuhu fihi, moyo wake au wedi ukaenda pamoja na sababu na usingizi ikawa tena na moyo haupo, atazindukana ainuke asimame kuswali. Muttafaqun alayhi hadith bi Bukhari na Muslim. Faida hadithi hii fi athna'u ala ahli al-qiyam, kuna kusifu juu watu wanaosimama usiku. Walhasu alayhi, na kuhimiza kusimama usiku. Wanna man itada alqiyama, na kwamba aliyezoea kusimama, kana min alladhina, amekuwa ni katika wale ambao, ufiku fi dunya na akhira, wameafikiwa na duniani na akhira. Si rahisi mtu kuinuka usiku bwana, akiinuka mtu usiku akawa anafanya ibada kama hivi, wani mtu akheri kwelikweli. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Na basi wufiku fi dunia wala akhera, mtu wafani nukosifu wamefukiwa watu kama hao duniani na akhera, mambo yao yako mazuri. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndio ajua. Bwana Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu ni radhi yena mamake, qala amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, ya Abdullah, ya Abdullah, la takum mithla fulani, usiwe mfano wa fulani. Kana yakumu leila, alikuwa akisimama usiku kiswali, fataraka qiyama leili, kisha akawacha kusimama usiku. Hatari kubwa hiyo. Unainuka usiku unafanya ibada kama hizi nzito, kisha mtu anaachilia mbali. Mtume kwa ubaya aliofanya huyu, basi hakutaka kumtaja jina lake, kamstiri. Ambia la takun ka fulani mithla fulani, usiwe kama mfano wa fulani. Hakumtaja huyo fulani. Yote nini kumstiri? Haya.
Sasa alimwambia Abdallah kumkhutubia, ya Abdallah, ey Abdallah, la takun mithla fulani, usiwe mfano fulani, ai la tumathilu, usifanane naye huyo, wala tushabihu, pia kushabiana naye, fima bainahu biqawli binake, kutokana na neno hili neno lake mtuzani, kana yaqumu al-laila, alikuwa akisimama usiku, huwa kinatu ani tahajjud fi haye, kwamba alikuwa akisimama usiku, akisimama usiku kwa nini, kwamba kinaya mafumbo akisimama kwa sababu ya kuswali tahajjud, sawa. Fataraka qiyam al-layl, akawaja kusimama usiku, fafihi dana maneno haya dhammu qat'i ma yataalu al-insan, unakutukana mtu kukata mambo ambayo amezoea mtu kuyafanya, mtu min amali biri, kutokana na amali zinakuwa njema, eh, akawaacha akakata, unakutukana mtu kwamba kwa nini unafanya mambo ya khairi kisha unaacha, sawa, eh. Walidha, kama mtu anaswali swala ya dhuha alafu mara akawashina mbali kusali dhuha, au alikuwa anaswali witri kawaacha kusali witri, au alikuwa alikuwa anaswali tahajudi kawaacha kusali tahajudi, kama huyo walidha, na kwa sababu hiyo umira linsanu an la yafala min albiri illa ma yutiku bidamati, ameamrishwa mtu kwamba asifanye mambo ya biri yale isipokuwa yale ambayo anayoweza kudumu nayo, idamatu, anaweza kudumu nayo. Tafuta amal ambayo wewe unaweza kudumu nayo, sijipachike msingo kisha baadaye kuja kukushinda njiani ukawachi na mbali kwa lile jambo lote ukaliwachi, itakuwa si vizuri, sawa. Walhadithu, hadithi hii takadama fi babi lhafadhati ala lamali, imetangulia kwenye hadithi hii, imepokea Imam Bukhari na Muslim. Hii hadithi kumaliza imepokea Bukhari na Muslim. Faida hadithi hii sasa, faida hadithi hii, fi alhadithi dalilun ala anna qiyam al-layli laysa biwajibin, katika hadithi hii kwamba inajulisha kwamba kusimama usiku kuswali tahajjud si jambo la lazima, ni sunna tulomikazwa, iz law kana wajiban, kwani law ingekuwa ni wajibu, lam yaktafi bitariki bihadha alqadar, ingetosha manake, ingetosheleza na kumwenye kuwacha hivi kwa kiasi kiwango kama hichi, bali kana yadhumu ablagha dham, bali ingekuwa namtukana kwa upeo wa kumtukana. Kwa nini mtu kuwacha jambo la wajibu lakini si wajibu? Qala ibn al-Arabi, amesema nana ibn al-Arabi rahimahullah, wa fina dan hadithi ala mutasrihi bi uyub al-akharina, kosekana kufungwa wazi kabisa kwa aibu za watu wengine. Anamwambia la takum mithla fulani, anamwambia usiwe kama jamaa, sio kumtaja na jina lake, akutaja jina huyo fulani. Wal isharatu kuashiria ila swanihim, na kitendo chao bitamwihi, li alla tuaddi nasihatu ila mafsada, mtajia bwana fulani, eh, ambaye alikuwa anasimama, alikuwa anasimama usiku kisha akawacha, yote mafumbo umetumika. Haya, wafina dan hadithi hii istihbabu dawami ala ma atalahu almar'u min alkhairi, ala ma atalahu almar'u min alkhairi min ghairi tawfiq, kwamba inapendekeza maneno kama haya kudumu mtu kwa yule ambaye amezoea kufanya mambo ya khairi anayofanya, min ghairi tafritin, tafritin nifanya tafsiri pasina kupunguza, na afrata yufritu ifratan, kuchupa mpaka. Wastambatu minu, na uchukuliwa katika maneno kama haya, karahatu qat'i al-ibada, mukaraha wa kukata ibada mtu, wa in lam takun wajiba, hata kama ile ibada iko ya wajibu usikate, na jambo lako la sunna unalifanya usikatishe, dumu nalo. Wa fina na hadithi isharatun ila adami tashdidi fi al-ibada, ni ishara kwamba kosekana kufanya mikazo katika ibada, hata la yuaddi al-amru ila tarka, mpaka ikapelekea lile jambo mtu kuiwacha ile ibada. Sipe mikazo katika ibada bure, nipachika mizigo kisha ikakushinda njiani, na katika makri ya shetani ndio hiyo, anaweza kakuinua ukasikia fadhila za kusimama usiku kama hivi, siku ya kwanza akakuinua kwamba leo sali kucha leo,
na usingizi kwa kuruka kwa sadiku chana. Mpaka alfajiri, mkhe, akakutizama vipi. Kwa uja zungumzia kwa watu, mamele wa menuka jana usiku meswali, wale ya kupitia chochote ujibu kwa, mimi sasa menuka, sasa, akona, Tukaswali, ukasaliki kana lote. Haya basi, utamongeza vituko. Jana ukasali na 50, ongeza leo 60 swali. Ongeza hiyo. Shetani ana nafasi hiyo kapiwa mzaini mtu. Kumbabaisha wewe mpaka na yuko mbele huko atakuja kumpiga yombo. Ampige mweleka kipinduka chini na inuki tena. Unafahamu eh? Jabili yake na ongeza 10 leo 60. Atakuwa anambia ongeza spidi. Swali 60 nafasi ipo. Swali 70. Swali 70. Kwenda swali 80. Swali 80 jamaa sikianza kujongonyea. Choka choka kidogo kidogo. Ongeza nyingine ya jamaa kupale pale lakini nataka kuchosha zile 80. Amtia ongeza nyingine. Aongeza lakini jamaa anaanza kuchoka. Hata mwisho anaamua kuacha nyumbani zote. Shetani anamshukuma. Alafu wasema wafinda na hadithi pia. Ndipo wasema ishara tu alami tashiri kwa ibada, ni ishara kukosekana kufanya mikazo katika ibada hata la yuadi kwa sababu isipelekee alhamdu ni jambo la ibada ila tariki ya kuacha na ibada kwa madhumu na hili jambo linatukana na mtu kufanya hivyo. Kufanya ibada alafu kwa chini mbali. Wafinda na hadithi alhasu wala tamilaji na imbisa mtu kusimama usiku والمداومة عليه نقدوم والمداومة عليه نقدوم فتقولون ما شئت وفينا لنهنيتي عظيم خلق النبي صلى الله عليه وسلم والحكمة في نصه ونقوم وتبي ذاك يبتوم صلى الله عليه وسلم لحكمة يا نصح ذاك ونصح الله صلى الله عليه وسلم والله تعالى أعلم نمي زمد أجوال وعن ابن مسعود رضي الله عنه نتبع سنة الله بن مسعود ويزمه من إرادي قال مسيما ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم قال تعالى مبنى يمتو ومجن صلى الله عليه وسلم رجل امتو نام ليلة للان وسيكمتو حتى اسمع بان بمبوكيو قال مسيما ذاك رجل بال الشيطان في اذنه او قال اذنه متفقون عليه انتو بسلام قال تعالى امتو من غلال وسيكمتو بقى سبوي Vipi mtu huyo? Huyo ale kwa nje kufuwezi khasi ya taha bada. Hiyo kusajwa asema dhukira bilbinai ili majhuli. Inda nabi za sara mrajunu katajwa mtu. Hayo hudifan dhakiru, hadafan dhakiru. وأبهم المذكور سترا على كل على كل هو لو تاجو أم أو حذف الذاكر وندوش هو اللي أمباي هو يوم تو أمباي أنا يتاجي ما بايا كم تاجي جينا لايك هو يوم تو نكتاجوا نكفيتوا سيبريكان سترا على كل على كل كستريوا Dhukira rajulun. Alimtaja nani? Hakutajwa. Wala wala alotajwa pia hakutajwa naye sio. Dhukira rajulun. Maneno anataja Sayyid Abdullah bin Mas'ud. Na huyo Sayyid Abdullah bin Mas'ud angesema fulani alimtaja fulani itakuwa wote wao wametajwa. Wale mtaja mwenzio na aibu yake na yule aliyotaja naye pia itakuwa katajwa katika itakuwa ni aibu. Sasa wote wili hawa hawakutajwa. Dhukira rajulun. Alitajwa mtu. Wale aliyotajwa jina lake alijulikana. Alimtaja kumtaja mtu pia naye hakutajwa. Sawa? Naam. Dhukira rajulun alitajwa mtu. Inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fafinda na maneno haya. Anal adaba as-satru fi mithli dhalika. Adabu inakuja mtu kumstiri kwa hiyo kama mfano kwamba. Unaona? Yesu na Abdullah bin Mas'ud anaelezea lakini hakumtaja huyo aliyetaja. Wale wale waliotaja wote hakuwataja. Ndio tunajua ndio sema kwa nini kumtaja mwenzio mbele ya Mtume sana. Alafu mimi sasa ndio atakuwa mbele ya Mtume hivi. Kwa nini ndio nitakumetoa? Hai bwana. Hai. Asiya
ametajwa huyu mtu kwamba naama lailatan hata asbaha, amelala usiku mpaka amepambaukiwa. Maana kelele kupambaukiwa kwamba ai lam yakum fi litahajjudi, hakusimama kwa ajili ya kusali tahajjudi, naosha kaamka mpaka alfajiri mpatena wanadhini wanadhini. Faqala dhalika rajulun, mtume sana akasema mtu huyo, baala shaitanu fi udhunihi, shaitani amemkojolea masikioni mwake. Shaitani kaambia nafasi hiyo, kijono umelala mpaka alfajiri ukuinuka usiku, jua kwa hadithi ya mtume sana, shaitani amemkojolea masikioni. Sasa vipi itakuwa kwa sababu je, itabidi uende chooni kujitoa tahara masikioni, mkojo shaitani ndio masikioni mzee na na sasa sikiliza maneno yanakuja Anaulizwa hapa, anakojolea vipi? Ngoja tizame na sherehe. Pengine ni mta faida. Naam. Au hii au hii shaku mina rawi, eh? Au kala udhunihi. Ima kataja udhunihi, masikio mawili yote mawili shetani anamkojolea, au udhuni au katika sikio lake. Hii shaku mina rawi. Huyo alipokea hadithi kama ya shaka. Ima mtume kasema udhunihi, sallallahu alaihi wasallam hakusema udhuni. Sawa, eh? Na mutafakun ala hadithi kwa Bukhari na Muslim. Wakhtulifa fi maanahu, kuna khilafu hapa katika maana yake hadithi kama hii. Faqala qaumun, kuna watu wamesema huwa la dhahirihi, kama ilivyo dhahiri yake. Ushetani kamkojolea sasa msikioni. Allahu akbar.